HIV neko nwa njaga wa venga vyo yogira eh. Wera bila kusamu wakanda. Nani kumbu za mbanti yebu HIV na yosheke ndo. Hii. Kali wina nsuka kocha ni nana waluwe deyo se jogile mbuga. Na yo ozo chana kereke. Gene je. Chibe chiga. Gene sabula. Nye chile gosika. Mbamu kuseka. Zini yo tipe chali kuseka. Jani kutipi. Tuvaniza ku Imedia TV ngaje tusangi domu China ayogera olu China ngate mu China omuddugavu yekagwe naka soko laba sebo tukwaniza ku Imedia TV jamba Imedia TV jamwa we agambye yesime nayo kumwaniza ku Imedia TV jamba edije jamwa sha Imedia TV jamwa nga amanyage ye edi vibes agambye edi vibes jamwa. Omanyo asina ngira ko edi vibes eh. Omanyo Uganda. Chawanga. Tomanyi Uganda. Oh, tomanyi Uganda. Asimanyi nyama. Oh, kale kati ensonga zetu bade tuliko twagalo tubulie biche bifa mu China. Era ne mu China wali mu kitundu ki? Njama, China anja. Wali China naduka. E China waduka yo. Chija kuduze China. Chacha wa. Chacha na wa kuma. Chacha kuna wa. Chacha na wa kuma. Sebo, obado cha tugamba biche bife China. Agambia cha muje China kubaba China abamu bamu kubanga. Sebo bavanga kumbera joko kuba. Mbunga abamu tebakiri zanti simu China nga wamba gamba muna Uganda. Echo chechimu kufiamu ze Uganda. Yenga ate jenga ye mobili kwa gamba mchina. Icha mama mchina, icha mtata mchina. Nga mama wene tata eva China. Icha mcha baganda banyo China. Neba... Neba ganda mbuba China. Ejuba. Icha mba China icha. Wanji? Icha mba icha China. Erecho. Checha mtu wala kone China. Chechitaja kunza China. Icha mba icha China. Ne mwembuli denga yoke doruga cha chitakole chisebo chisebo aji cha mwen China usema wanji cha chakuje chi China ojewa Uganda omanyo Uganda itakumanya ya Uganda tomanyi Uganda kati tukozi tutia okumanya kumbera elie China Uganda fanagane konga China China bagaga cha wa abamu aba China bagaga ngani cha mwen China yuwa nga Donien jamwa. Donien ni. Ni jamwa Bruce Lee Donien... afa. Walionga Bruce Lee afa. Yeah. Ah. Kati twa garotu nyonyole. Chongchongili. Ni chongchongili mugaga sha. Ne chonguli mugaga. Yeah. Kati twa garotu nyonyole. Checha kwegombe so kudda mu Uganda. Cha Uganda pase ya ba cha China. Mu Uganda wasanga yo pase. Yeah. Kati pase ya kuletera kusikirizwa kudda mu Uganda. Wa. Wanji? Jamwa. Alinge mbwa? Alinge mbwa? Jamwa, tansigami ya alinge mbwa. Ogambi alingachi. Ogambi alingachi. Akule telakuda Uganda. Yee, akule telakuda mu Uganda. Olwe nsonga. Songa? Yee.